Kamo marahaba, muenda zenyu na muenda tenzi, marejeo ni ngamiani. Kwa majina naitwa Abubakar Degwa, na leo nimeamua kufika hili mtaa lenyu. Nimekaa mkuwasalimia, kesho kutwa Mtondo Mtodogo, na pia majogo zenyu zote nimekuja kuziamsha. So keep touch, na pray tuned. Vipi mrembo? Kwa fresh? Naitwa Abubakar. Kusalimia kidogo tu naenda hivi. Niko na medali. Unaonaje mimi na wewe tukianza familia pamoja? Ndio medali yangu. Naweza nikanushi? Haiwezi. Lakini niko na clue. Sasa hiyo medali yangu iko katika ya kitendawili. Unaona? Tendawili alafu ngeri ya kivu. Ama ngeri ya mimi na wewe. Nipe namba alafu taenda kuchambua baadaye. Jumi ndio tu mwalimu. Sio, naitwa nani? Helod. Naitwa Helod. No. I'm not interested. You're not interested? Yeah. I'm interested in you. 07? 70. 17? 77. 77? 70. Kitendawili changu. Melvin. Mm-hmm. Same. Nanitanga Marvin, but wananitanga Abubakar Degwa. Okay. Sumelewa? Nae. Neza have a selfie nawe maybe soon? Not soon. Sisai? Ama tu niende nitakuja baadaye nikioga. Nanuka jasho? Nanukia fit? Thank you. Kuna kitu natafuta hapa hivi kwa simu yangu na sipati. Sijama unaweza nisaidia kutafuta. Ndio. Nambako? 07. 71. By the way, naitwa Abubakar Degwa. Kutoka wa Rasta Association. Sasa niko natafuta co-wife wangu. Unaelewa? 07, 71. Kwa single? Okay. Kidogo tu. I'm tall, dark and handsome. Okay. I'm very cute. Sasa unaona katika hicho kibwagizo changu. Moyo wangu nataka utiririke kwako tiritiri. Naelewa hicho Kiswahili? Sawa. Nikumbusha jina. Faith. Imani. Nina imani nawe. Kweli? Sawa. Haya. Mtoto kaumbika.